se mu kuruwa se county area Vihiga abose club ukikabera banyangongo berigeri abasubati Vihiga Queens se myaka 3 tokwatania ni kubona banyere toko babago cengera emyaka 10 kuruwa se kubenga ki club ukikenya tokoge gucakiwa ni kubona somo yego yega onyere toko babago ikiranwa nako koreka na se cinse mugirije ya sosa cottage se county area ya Vihiga mugiye ko se meno bitatu byo gutemana chingro ko bariga ni akibera women na boy go JKT kuruwa Tanzania ni kubona umukochi we timu ya Gabon Face nyamunyamo atebere mabarachwe Robert Wikirana na mwana wabo siwe ligega ya basubati mwana kutumanya mwere kito Franklin Mayunga. Timu ya banyaruka Vihiga Queens ni goi ya reganti umayiga woko kere wakarelu wabo asenkoyo ase egeka kimi ya kakumibono. Klabu kio ya chakito mwaka abo chilubere ni kumine sato umotinye kumina kabere ni goi ya wakarelu wakarelu wabo ase eligi ya banyaruka ya Kenya gose Kenya Premier League ase kia gosore na boigo kwebure viegwe vinge ase esabari ya bo. Umayigo yu okurekan time ya sosa cottages yu ego toka Vihiga ni igo obwa trenti aba tuterebe klabu ikyo haba igo chitimu na kibera soka wimena amona JKT Queens gose jeshi la kujenga taifa Queens ikyo kikura Tanzania. Vihiga Queens ni gaya chere ganti chitimu echebere ase chingo echo utimana chinguro ase Vihiga Queens ya ikuwaritu echigo libera sinoti na timu ya kibera soka wa igo enkoyo yende kati timu ya kibera soka na JKT Queens ekagenda makariko nyasi negore ya masemo na wa igo Vihiga Queens na inde nika ikuwaritu echigo risota sinoti na timu ya JKT bao kwan rai mina nebio umorokia bwe krabe kio bonfes nyamu nyamu na bwe igwa mori na chenga na igwa bwe negatibuna ibi mina nebio mbia baka onyetebara wabuna timu kumanya asibarense bwe negakosi na okoro bwe nchiri ya chinsemecho usio bwe lige yoyera achake yoy ya banyaruka ya Kenya Premier League ni learning moment sababu bado tuna learn na venye tu nimesema mwanzo tunatafuta kikombe yenye tulipoteza kwa polisi. So ni vizuri sana tumeona makosa yetu mapema hii. So tunajenga team na tunajenga team yenye ta win kikombe. At least sasa tunajua bado kuna mali tunafaa kuwa team yenye tulikuwa tunajua sisi tuko sawa, tuko ready kwa ligi. Basi naweza sema timu na weakness zetu tunajua tunaenda kuwa on kwa hizo tumefanya tumepiga hizi goals mbili na mimi najua ligi kianza tunaenda kukua. Lida shisemano marumo marinewe skuri ya sekondari ya banyaruka yo ikoru kwa ibubi girls yo waigoha wakarate skuri yae asoko tuara abaroki wabange kuruwa eskuri yo abu wabako osore klabu yukia Vihiga na waigo kwene kia uwa matobi yawe skuri yo na waigo e klabu yukia Vihiga Queens ubu wabagaya natakoma konya na kusirachi kusori asechi timuichon sibere naijivunia sana kama mama yao nafurahia sana kwamba watoto wangu wamechukuliwa kucheza kwenye klabu ambayo inatajika nchini Kenya. Vihiga Queens wamekuwa na wamsaada sana, wamekuwa kituma makocha wao shuleni kwetu wakitusaidia katika kuandaa timu ya shule na vile vile hata wametusaidia na vifaa vya kucheza kama vile mpira, viatu na vitu vingine. Wigo mwarokia we klabu kia kibera soka wimena asere tarama na igo akwanete igoro yomo igo yobwe timo ya Vihiga Queens ase ainegativuna timu chine nchigendere kubuate chimbartoroche timo iyo edio kwenekevuna wanyorego tuarabu nyankonkobo ye magaye timo ya Vihiga korariguwa kababa nyankobe lige iyo emiake itato kubatana iyo mkuru mwaka wachiruwebere na kumina sano na ibere wika umaka wachiruwebere na kumina kianda na wigo mwako eta wachiruwebere na merongebere na isato na konyebeka timo iyo kutuara ebikombe bina hivya banyaro ase elige yo ya Kenya Premier League. Aito kwanza kasema ni jambo nzuri tunalotumia kwanza Kenya kuwa na kama hiyo. So ni weka changamoto kati zingine pia kwenye kupiga mbao au na kuwapata. So ni jambo nzuri sana. Kurwa eta chiko sorry. Ni Jeff Franklin Mayunga.